Vipi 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 wadau, na kama ke kama kala bwana mazee au sio mazee? This is Selleh Media, your number one online media. Na kama kawa, si unajua lazima tucheze kama sisi yana au sio? Ya msanii kutoka Ukambani, tunamfahamu kama legend wa Benga music, anafahamika kama Kennedy Wambua wa Maria ama Kennedy Wambua Gunze, watu wanamjua kama wa Maria, unaona? Yeye huyu jamaa amefanya hits kadhaa like wakati mbaya, unaona? Amefanya fundamentals, amefanya ngoma kadhaa yani, na anatambulika kama legend in the history of Benga in Cumberland because amefanya mengi au sio? Ya jana jamaa ameamka na akona tu yani afanye tu surprise moja, yani bonge la surprise kwa mtoto wake anayefahamika kama Pauline Maria. Awaga anamuita chama nyanya kwa jina lingine because mamake alikuwa anauza boga nini pale matundo, jamaa pate elimu kama kawaida sio? So msichana alipata ku graduate na degree moja safi ya ICT, unaona? Yeah, na hivi ndo alimcongratulate na akasema Mombasa deal was successful my people, inshallah ngai ndaumba evuti a gift to my daughter Pauline for acquiring a degree in ICT kisomo mbe wanga yumbia, unaona? So anasema deal yake kwenda Mombasa imefaulu na Mungu ajaeumba yani takataka, yani kila mtu ameumbwa kwa maajili ama kwa yani ana kusudi lake, yani ana kusudiwa fulani ndo maana akaumbwa, unaona? Kwa hivyo kila mtu ako na jukumu lake kama binadamu na jukumu uliotumwa kufanikisha. Eh, ndo maana ukaumbwa sio? Na akasema masomo mbele, unaona? Hapa namaanisha msichana wake amepata degree in ICT na akampa zawadi ya Nissan Juke kapo light hapo hivyo, akamzawadi juu kufanya graduation pale au sio? So jamaa amefurahia sana, amepiga sherehe, alafu tena akamzawadia daughter wake his beloved daughter Pauline Maria ambao amemname after his mother Maria au sio? So amemzawadi Nissan Juke moja polite pale mpya after ku graduate na akapata degree ama shahada ya ICT au sio? Unaonaje mtu wangu, yani kwa mtazamo wako unachukuliaje hiyo issue? Yani tusomeshe watoto kisha tukifanikisha malengo yetu na kufaulu, yani pia wakifanikisha malengo yao tunawazawadi au sio? Tunawapiga bonge la surprise kama huyo jamaa mkongwe legend himself manzeke na Maria au sio? Ni hilo mazeni nimeona ni kusogezea kwa sasa mazee. Alafu ni kuombe kama ndo mara yako ya kwanza kufika kwa channel yetu ya Selleh Media mtongo, take only 2 seconds man. Consider subscribe ya mazee. Hiyo haita kugarimu chochote usio mtu wangu au sio? Na kama wewe ni subscriber wa 30 mtu wangu, yani shukrani na God azidi kuwa bless nyinyi wote au sio? Kama kwa updates kama hizi ndakuwa nakupakulia hapa punde tu zinapochipuka mazee. Keep locked. This is Selleh Media for life au sio? Till next time, I have to send out. Bye bye. I'll see you.